Ah, ulisema kwenu ni Mombasa. Ah, si kwetu huko shago huko si ni Waluhya tu. Si huko ni kufinya sima. Tunafinya tu. Tunafinya sima vizuri vizuri saa. Oh. Hello Afula. Eh, zina bei yose. Umwana kazi mungo za nyarata. Umwana ate bintu bale bezanyala kuzinga bintu ta. Ero kubola bakana bayendi bali kebali asebitere mukhono. Buzu mababe kayani babwara ko buzaba ukasoli barabutanga ho. Eh, lakini umwana kunyanya. Anyanya zenge kukurwe baye. Be. Ni mimi unaongelea hivyo. Ah, si wewe. Niko naongelea besti yangu tu mwingine. Besti yangu. Unaweza ongea hivyo kwa mabeshte zako na mimi niko. Yaani niko hapo nafikiria sijui hiyo lugha unaongea. Kwani unasikia Kibukusu? Mimi nasikia yote. Ah, ulisema kwenu ni Mombasa tena unasikia Kibukusu aje. Na si kwetu ni Mombasa, lakini sisi nilikwambia kwetu ni Mombasa. Hata sijafurahia vitu vingine msemenge ukweli. Mimi sijafurahia. Sasa nasema ukweli aje na ni ukweli unaniongelea zivaa. Kwani unafikiria sijui Mombasa?